kabisa nitakwenda nyuma kuhusu ndugu yangu alivyozungumza kabla ya kuingilia hayo uliyoniuliza. Ni kwamba tusiangalie tu Kiswahili kwa upande wa hali ya vitabu ya ufunzaji. Hapa kwetu tuna chuo ama kituo cha teknolojia ambapo vijana wanaunda vibonzo hivi na wanatumia lugha ya Kiswahili kufanya vibonzo hivi viuzike. Halafu wanatumia teknolojia kutengeza mitezo ile, mitezo ya bao na mengine kama karata vile, kwa mfumo wa namna gani Waswahili wanavyoiteza mitezo hii. Na kituo hiki kimeajiri vijana wengi sana. Aidha nikija kwa jambo ambalo umeniuliza kuhusu sisi watu wa Mombasa tunahisia gani kuhusu Kiswahili kupewa hadhi hii. Hakika imefanya lugha ya Kiswahili, si Kiswahili tu sanifu, bali lahaja zote zitapanuka. Hivi sasa wa Marekani na watu wa Europa wanapokuja Mombasa hawaangalii lugha tu, bali wanaangalia cultural competence. Wanasema kwamba wanataka kujua Kiswahili mbalimbali vinavyozungumzwa ili wakija maeneo mbalimbali ya pwani waweze kutambua kwamba Kiswahili si kimoja bali ni vingi vilivyojumlishwa kwa lugha sanifu. Hayo ndio masuala ambayo naangalia. Hapa kwenye tamasha letu leo tumeweza kuwa na mashairi ya lahaja mbalimbali. Kiamu, Kimvita, Kipate, Kijomvu. Naona kwa hivyo hii inaonyesha kwamba lahaja sasa zimepewa nafasi kubwa ya kupanuka zaidi. Wala sio masuala ya kuziwa lahaja nyingine. Shukran. Naam, asante.